Sir, letter permission, letter. Ah, she can be you. Iri jina jera. Don't come and dika G. Don't come and dika G. Me ji and dika kama. Hey, sir. Aya. Me mo dika. Deku ji and dika. I'm going to go to the house. Matthew ndo anacheza number 9. Matthew. Ameenda. Number 9 pale katikati ama pale mwisho. Katikati eh? Katikati ni Ruben eh? So Ruben. Nani yako mbele yako? Matthew. Na nyuma yako? Nimo. Asijaona Nimo hapa. Yara ata kitu kujiona. Ha? Anatokanga saa 10.